Au contraire, bien au contraire, il faudrait faire très attention à ce niveau-là. La deuxième partie de question, je vais la répondre. Kwanza, ni wapongeze Malumu, ni timu nzuri. Ijapokuwa kwenye ligi yao hawafanyi vizuri, lakini kwenye haya mashindano wanafanya vizuri. Na pia katika mechi zote ambazo walicheza walipata magoli, na wamekuja kutoa, wametoa timu kubwa ambao ni Piramidi kwenye haya mashindano. So ina maana sio timu ya kubeza, ni timu kubwa ambayo inabidi kucheza nao kimakini na kuwa makini unapokutana nao. Sio kusema kama sababu kwenye ligi yao wako nafasi sijui ya ngapi ndio inaweza kusababisha kusema kama ni timu ya kawaida. Sio timu ya kawaida, ni timu nzuri na tunajiandaa kutokana na jinsi bora hiyo timu ilivyo. Mechi ambayo tunaenda kukutana nayo ni mechi ngumu, sababu ni timu bora, ndio maana wamefika kwenye nusu finali. Wasingekuwa bora wasingefika kwenye nusu finali. Sio timu ya kubeza, sababu mara nyingi huwa mashabiki wao wanaona sababu tunacheza nyumbani, ina maana wale kuwafunga ni rahisi. Kwa nini wale wapate goli, au kwa nini nyinyi msipate magoli mengi, au kwa nini mdraw? Mechi hii ambayo tunaenda kucheza, ambayo ina mikondo miwili, kuna ugenini na nyumbani, haiwezi kaisha kwa mkondo mmoja, lazima mikondo yote miwili. Ni mechi ambayo inabidi kutumia umakini zaidi, sababu namna wewe unajiandaa na kujipanga kupambana na mpinzani wako, na yeye pia hivyo hivyo ndo anajipanga kupambana na wewe. Ni mechi ambayo inahitaji akili ya hali ya juu, kujua kumsoma mpinzani wako wapi kwenye mapungufu yake, ili mchukue advantage kwa hayo mapungufu. Sio mechi ya kusema tu inabidi kushambulia tu, sababu mnaweza mkawa mnashambulia huko, katika kushambulia na wao wanapata nafasi ya labda ya counter attack, wanapata nafasi